Katika taarifa za kutamausha, ikizingatiwa kuwa hali ya uchumi wa Kenya imezorota mno, shilingi ya Kenya leo imepoteza thamani zaidi kwa kiwango ambacho hakijashuhudiwa tena katika historia ya Kenya. Hii leo thamani ya shilingi ikiwa shilingi 95.5 kwa dola moja ya Marekani. Chimbuko la tatizo hili litakalofanya maisha ya Wakenya kuwa magumu zaidi ni mfumuko wa bei ambao kwa sasa umefikia takriban 16%. Sababu zinazochangia hali hii zikiwa ni ukosefu wa chakula na ongezeko la bei ya mafuta. Huku Wakenya wakitumai kuwa masaibu yanayowakabili yatapungua, gavana wa Benki Kuu Profesa Njuguna Ndung'u alieleza jana kuwa kwa sasa hawana uwezo wa kuratibu hali hii. It was imaginable also to see 16% inflation. It was unimaginable, isn't it? From where we are, comfortable at 3.5-4%. We didn't anticipate that we'll be hit by a surprise side inflation. We cannot say concern. We are having sleepless nights. So it is beyond the word concern. But the problem here is, we have been let down by institutions that support the surprise side of the economy. Na iwapo kutazidi kuwa na ongezeko la bei ya mafuta na hata utoaji wa nguvu za umeme kwa mgao na kuzorotesha uchumi wa Kenya, bila shaka shilingi itazidi kudidimia na kupoteza thamani yake zaidi. Wadau kutoka CBK wametoa mwito kwa idara husika ndani ya serikali kuwajibika na kudhibiti vyanzo vya mfumuko wa bei, kuhakikisha kuwa kuna chakula cha kutosha katika masoko na kujaribu kupunguza gharama ya mafuta, kwani mafuta hutegemewa na sekta zote zinazotarajiwa kufanikisha uchumi. Hata hivyo, wengi wanataka Benki Kuu kuingilia kati utata huu na kuacha kutoa vijisababu vingi. Carol Ndere, KTN Leo.